Hey, hey! Mheshimiwa McDonald Mariga. I'll see you, bro. Kibra, eh? Kibra! Wamama, eh? Wamama! Wazee wetu, eh? Wazea! Mayengs, Mayengs! Mayengs mpo? Mayengs, eh? Mayengsa! My boys mpo? My boys, eh? My boys, ah! Kwanza kwa sababu nyinyi mabosi wangu lazima niwatolea kofia, si ndio? Na mnajua nani alinivalisha kofia? Ni nani? Nani? Kwa hivyo mnajua. Nawavalia kofia kwa respect yenu wote, si ndio? Kwa sababu nyinyi ndo mabosi wa nani? Nyinyi ndo mabosi wani? Wangu, si ndio? Nashukuru sana kwa sababu mmekaa siku ya leo. Na ningependa kusema tuongele mambo education. Kenokot alifanya poa mambo education, si ndio? Tunataka pia sisi tukiingia hiyo sekta tuimarishe basaris zinapatiwa bila ukabila yoyote, si ndio? Tunapatiana basari bila ukabi? Mashule zetu pia ziimarishwe. Shule hapa Kibra, eh? Kibra. Sawa, kwa majina naitwa McDonald Mariga Wanyama. Wale wanijui, si ndio? Eh? Nilikuwa naongelea mambo ya education. Tunataka mahali Keno Kota amewachia tuishike vizuri na tuimalizie, si ndio? Education ifanywe vizuri na watoto wetu wapatiwe basari bila ubaguzi wowote. Na tunataka pia tuna vijana wetu disable, ndugu zetu, watoto wetu disable. Tunataka tuimarishe hao watoto wanafika shule vyema. Kwa sababu hao ni watu wetu wa jamii, si ndio na Kibra? Kwa sababu kuna watu pia wametengwa, tunataka tushikane nao pamoja, tukue jamii moja, si ndio na Kibra? Kitu ya pili naweza ongezea ni miradi. Miradi za wamama, za wazee wetu, vijana wetu, si ndio? Tuhakikishe tunafanya kazi pamoja. Mama mwenye biashara ndogo tuimarishe ikuwe biashara kubwa. Kama mtu ana biashara ya 3,000, tuhakikishe imefika 10,000. Kama kuna vijana wana kaosh, kijana ako na saloon, warembo wetu wala ako na masaloon, tuimarishe hizo vitu zikuwe kubwa, si ndio? Alafu pia tulikuwa tunataka kuongelea hiyo mambo ya job. Tulikuwa na NYS. NYS alikuwa anatufanyia job poa, si ndio? NYS ilikuja miradi kakatika. Tunataka to make sure miradi ya NYS imerudi Kibra. Na Kibra ikue safi kama zamani, si ndio? NYS ilikatika, health ya vijana wetu, health ya Kibra ikakuwa chini, security ikakuwa chini kwa sababu hakuna kazi kwa vijana. Tunataka tuhakikishe kuna kazi kwa vijana. Tuonge na hawa watu wanafanyanga recruitment wa police, jeshi na hawa watu wa prison. At least tupatiwe special sector ya watu wa Kibra. Tuingie kazi hapo jeshi, prison na hawa watu wengine wa polisi, si ndio? Mi sipendi kuongea mingi, napenda kuongea kidogo alafu kazi ni. Tunataka kusema tumepigwa sana, si ndio? Tumepigwa sana, lakini sisi si watu wa kujibu watu. Sisi watu wa matusi. Hii generation yetu ya vijana hatutaki matusi. Sumona mali fruit ziko, mti ya matunda ikipigwa si matu, mtu anakuja kuchukua matunda. Sasa tunataka wakitupigia matusi sisi tunawapiga na business, wakitupia mawe tunawapiga na miradi, si ndio? Wakitutupia tunawaambia sisi tunataka watoto wetu waende shule, si ndio? Safi sana. Ya mwisho, kwa sababu hataki kuongea mingi, tunataka kazi.
Mnajua nyinyi ndo bosi wangu, tunataka ofisi ikue watu, ofisi ikue Kibra. Hatutaki kukaa kwa ofisi huko, tunataka mtu mwenye atarepresent watu na akae na wananchi. Ofisi ikue Kibra. Ni hayo tu machache, alafu nataka niwaombe kura tarehe 7 mnisaidie, kwa sababu tumeambiwa mambo mingi, matusi na kila kitu. Tunataka tarehe 7 mkuje kwa wingi na tumalize hii kitu mapema, si ndio? Bai saa 5 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Wana Kibra, bai saa 5 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Tarehe 8 tuanze kazi. Ofisi yetu ikue Kibra. Kwa watu, kwa mama mboga, kwa kijana wetu ule ana talent. Mimi ni mtu wa mpira. Tunataka Woodley ground zote hapo Kibra zijengwe. Mimi mwenyewe kama MP wa Kibra ndahakikisha na trainisha vijana wote hapo. Na ndahakikisha na hizo nini connections zangu niko nazo nje, ndaleta watu wakuje waangalie vijana wetu wa Kibra wakicheza mpira. Ndaalika marafiki zangu kutoka Europe wakuje pia wanisaidie kujenga ta. Simona tuko na talent mingi. Kuna watu wa kuchora, kuna watu wa kuimba, si tumeona? Sasa tunataka tushike hizo miradi vizuri, hizo talent zetu tuzichonge vizuri, tuhakikishe watu wetu wameenda mbele. Si mimi mpira imenisaidia? Si mnajua? Kwa hivyo talent pia inasaidia sana, si ndio? Asanteni sana wana Kibra, Mungu awasaidie sana. Tuko pamoja. Kibra ye, Kibra, Kibra ye, Kip nionyesheni.